Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Kwa jina la Yesu Kristo tuko hapa tena leo kwa kipindi chetu. Kusanyiko hili ama nyumba hii inaitwa The True Gospel to the World Ministry. Sisi tunahubiri injili ya kweli katika ulimwengu wote. Leo ni siku ya Jumanne, tunaenda kwa kipindi ili tukahubiri mambo machache, ili tukakomboane hata katika wokovu, na wale hawajaongoka wapate kuongoka rasmi. Kwa majina yangu ni mchungaji Charles Opondo Ongoro, na niko na wazee wenzangu hapa. Tunaenda kunena na tutajadiliana mengi. Ninajua ukitufuatilia utapata kitu. Leo tutazungumzia jambo ambalo ni muhimu sana. Wokovu si wa ushabiki. Wokovu ni wako, wala si wa ushirika. Kama umeamua kuokoka, wokovu ni wako, ushikilie. Na yote kati yako na Yesu wako, wewe ndio unajua. Lakini ikiwa huelewi kwamba wokovu ni wako, utakuwa unapigwa na upepo wa huku na huku. Utahangaika katika makusanyiko, utaenda hapa utoke, utaenda hapa utoke. Utakuwa na marafiki kila aina, maana hujiamini kwamba umeokoka. Lakini ikiwa umeokoka na unaamini Yesu anakaa ndani yako, jiamini wewe mwenyewe, hata unapohubiri, hata unapotenda jambo, tenda kwa ajili ya Roho Mtakatifu, wala si kwa ajili ya mwanadamu. Wokovu tunasema si ushabiki kama ule wa mpira, ya kwamba mtashikana kwa wingi mkacheze mpira ama muangalie mpira. Wokovu ni wako na uzima ni wako. Leo tutaanza na kitabu cha Mwanzo 19, ukisoma pale mstari wa 26. Ni habari za Lutu na mkewe. Hapa ni Mungu anaangamiza Sodoma kwa ajili ya dhambi za Sodoma zilizokuwa zimezidi na zimewaka zaidi. Lakini malaika wakamletea Lutu ujumbe, wakamwambia aondoke yeye na familia yake. Lakini wakati ule wakiwa njiani kuondoka Sodoma, kuna mtu mmoja aliangalia nyuma. Mke wa Lutu aliangalia nyuma. Hii inamaanisha nini? Mke wa Lutu hakuwa ameokoka, bali watu walimuona katika uso kwamba wameokoka. Kwa sababu kitendo cha kuangalia nyuma kinamaanisha alikuwa anatenda dhambi sawia na zile zinazotendwa Sodoma. Lakini Lutu na wanawe walikuwa safi kabisa. Ndipo na kutofautishia, mke wa Lutu alibaki kwa sababu hakuwa amesimama vyema ndani ya wokovu. Na hata wewe leo, hata tukitembea pamoja na hujasimama vyema, siku watu wananyakuliwa, unaweza kubaki na wenzako wakanyakuliwa. Kwa hivyo ukiamua ni Yesu, mshike Yesu kweli na utende mema hata ukiwa peke yako. Usitende mema mbele za watu. Kuna watu wanatenda vituko wakiwa peke yao, lakini wakiwa mbele za watu wanaonekana kana kwamba wao ni malaika. Huo si wokovu. Wokovu ni wako, tenda mema ukijilinganisha na kuangalia kile Yesu Kristo mwenyewe atakachokupatia. Ningependa tusomewe kitabu kimoja, Matendo ya Mitume 13:1. Hata ndugu yako, hata mama yako, hata jirani yako, hata watoto wako hawatakubebea imani. Wokovu ni wako, na ukiokoka mshike Yesu na mikono ili upate kuona ukuu wake. Matendo 13:1. Matendo 13:1 inasema hivi. Ndio. Na huko Antiokia, katika kanisa lililokuwako, palikuwa na manabii, na walimu. Nao ni Barnaba, na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni, aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode. Na Sauli. Kidogo tu hapo, usiendelee hapo, inatosha. Hapa tunaambiwa Antiokia kulikuwa na manabii, na wakatajwa kwa majina, manabii na walimu. Sasa mmoja wa wale manabii na walimu anaitwa Manaeni. Manaeni ni ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na pia Sauli. Sasa hapa unapata ujumbe wa wazi ya kwamba Herode ndiye aliyekuwa akitesa kanisa na kutesa waliookoka. Lakini ndugu yake Herode, tumbo moja wa kunyonya kabisa, Manaeni, amemshika Yesu
Na hata hapo mbele ikiendelea inasemaje? Yeye alijiunga na wengine kwa kufunga na kuomba. Malizia. Mbili. Nasema hivi. Ehe. Basi hawa walikuwa wakimfanyia Bwana ibada. Na kufunga. Pigia Yesu makofi. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli. Tosha mtumishi, tosha. Hapa unakuta Manaeni ni ndugu wa kuzaliwa. Ndugu yake kabisa Herode, lakini Herode ni katili. Lakini Manaeni anafunga na kuomba kwa ajili ya mitume wakitafuta utakatifu. Manaeni aliangalia wokovu wake, hakuangalia uhusiano wake wa kuzaliwa na katili Herode. Hapo sasa wokovu unabaki kuwa wako. Inasema hivi, muheshimu sana mwanamke mjamzito ama mwanamke anayebeba mimba. Maana huyu mwanamke atatembea na kitambulisho ya kwamba alifanya kitendo cha ndoa. Tena atatembea na mimba kitambulisho hicho kwa miezi 9. Ikiwa watu wanajua huyu mama alifanya kitendo cha ndoa, ndio maana tumbo imefura. Heshimu sana mwanamke mwenye mimba. Na hivyo ndivyo ilivyo kwetu sisi tuliookoka. Heshimu sana mtu ambaye ameokoka, maana ndani yake amebeba mimba, amebeba mtoto, amebeba Kristo. Mtu aliyeokoka na anajiamini, muheshimu sana. Anaweza kukutamkia jambo ukadhurika, anaweza kukutamkia jambo ukapona. Sisi tumebeba mimba, tuko na Kristo ndani yetu na tuko na mamlaka. Makofi kwa Yesu. Heshimu na mtu mwenye mimba, heshimu na mtu aliyeokoka. Maana mtu aliyeokoka amesimama, na matendo yake ukimkwaza anaweza kukulaani na ikatimia. Kwa hivyo Manaeni ni ndugu yake Herode, lakini Manaeni amechagua fungu jema ya kwamba yeye atatembea na Kristo na yuko na mimba ya Kristo na amebeba wokovu. Lakini Herode anakata na kuchinja hata yamkini walio wateule. Kwa hivyo wokovu ulikuwa ni wa Manaeni, wokovu si wa Herode. Na siku ya mwisho Manaeni ataingia uzimani na Herode ataenda jehanamu. Kwa hivyo wokovu ni wako mpendwa. Hapo nje ulipo, hata kama una marafiki, chagua Yesu. Ndani ya makusanyiko, hata kama una marafiki, usipigwe na kila upepo, kama Waefeso 4:14 inavyosema kwamba kuna upepo wa kila elimu. Wewe ujiamini, na ukipigwa na jambo hili ushaenda huko, ukipigwa na jambo hili ushaenda huko. Simama na wokovu, na usiende na mambo ya wokovu kwa grupu, kwamba fulani anafanya na mimi nifanye, fulani anasema na mimi niseme. Jiamini mpendwa, na wokovu wako utakuokoa. Siku moja utaona uzima. Makofi kwa Yesu. Nisomee Luka 9:59. Wokovu ni wako. Luka 9:59 mpaka 61 tafadhali. Kitabu ni cha Luka 9, mstari wake ni wa 59. Ndio. Inasema, Akawaambia wengine, nifuateni. Akasema, Bwana nipe ruhusa kwanza. Niende nikazike baba yangu. Akamwambia, Waache wafu wazike wafu wao. Songa mtumishi. Bali wewe. Enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. 61. Ndio. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, Nitakufuata. Lakini nipe ruhusa kwanza. Nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu anamwambiaje huyo mtu? Yesu akamwambia, Mtu aliyetia mkono wake kulima, kisha akaangalia nyuma, hafai katika ufalme wa mbinguni. Makofi kwa Yesu. Hapa kuna watu wametajwa aina mbili au tatu, kila mmoja ana sababu. Akiambua twende anasema haa. Huyu akiambua twende wacha nikapige kwa heri. Yesu anawaambia mtu aliyetia mkono shambani kulima kisha akaangalia nyuma hafai. Mke wa Lutu aliangalia nyuma kwa sababu alirudi nyuma kwa matendo yake mabaya aliyokuwa yakifanya, yalimuandama
mpaka akakosa uzima. Wewe umeshachukua jembe, kuchukua jembe ni kuokoka. Umetakaswa, umechukua wokovu, umembeba Yesu. Alafu unarudi nyuma kusema, ah, mimi sasa wacha nikae, mimi sasa wacha tu. Kumbuka ulishachukua jembe, sasa unaangalia nyuma, wewe hufai. Maana badala ya kushika jembe uende mbele, unafuatwa na ushawishi wa watu, unarudi kuangalia nyuma. Ndio maana tunasema wokovu ni wako, lakini ukisikiza ushawishi utaacha jembe. Jembe ni Biblia, jembe ni maandiko, na kulima ni kuhubiri, kulima ni kufanya kazi. Unapoacha kufanya kazi ya Yesu ya kuhubiri, alafu uangalie nyuma useme, ah, mimi kanisani siendi, ah, mimi sifanyi hivi, kumbuka wewe hufai katika ufalme wa mbinguni. Yesu ashakuona kwamba huyu mtu hafai. Wacha nikwambie kitu kimoja mpendwa. Mtoto yoyote anayependa kupeleka maneno kwa mama au kwa baba, mtoto yoyote anayependa kupeleka udaku nyumbani, huyu mtoto ataonekana kuwa ni mzuri sana, lakini kumbe siku moja utakuja kutambua kwamba huyu mtoto wa kuleta udaku ni mbaya kuliko wote. Hata makanisani mtu atakuwa nambari moja, anajua kila kitu, anakuambia hii, anakuambia hii, unaona huyu ndiye mzuri. Ni sawa na mtoto mdaku. Mtoto anayeleta maneno madogo madogo, siku akikosa udaku, akikosa masengenyo, atatunga yake mwenyewe ya kuletee. Na ndivyo katika wokovu, kila saa unaenda na ushawishi, unaenda na ushawishi. Siku ikikosekana utaambiwa hata mabaya, nawe utaacha jembe ukae utulie. Ninakwambia leo, kama Manaeni alimwacha ndugu yake Herode na akasimama katika wokovu kwamba ni wake, na wewe shikilia wokovu na mikono miwili, sema Yesu nakutaka, na umtafute vile unavyoweza kwa kuomba, kufunga na kutenda mema, bali usisikize ushawishi wa kukwambia kaa hapa ama wacha wokovu. Utakuwa umerudi nyuma na umeacha jembe, na uzima utakuacha, maana hufai katika safari ya kwenda mbinguni. Luka 8 isomee 19 mpaka 21. Luka 8 kuanzia mstari wa 19. Ehe. Wakamwendea mama yake na ndugu zake. Wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaleta habari. Akamwambia. Mama yako na ndugu zako. Wamesimama inje. Katika kuonana nawe. Wanataka kuonana nawe. Ehe. Akajibu akasema, Mama yangu na ndugu zangu ni hawa wasikiao neno la Mungu na kulitii. Makofi kwa Yesu. Yesu yuko katika mkutano. Yesu yamkini yuko katika hekalu. Basi ndugu zake na mama yake wako pale nje wanamngojea. Akaletewa ujumbe akiwa ndani kwamba mama yako na ndugu zako wako pale nje wanataka kukuona. Akawaambia, mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaolisikia neno na kulitii. Mpendwa, Yesu hakuwa dhadi na mtu yote asiyetii neno, hata kama ni mama yake ama mzazi wake. Unaona, Yesu anawaambia kama hao ndugu zangu wananihitaji, ni watii neno kwanza, ni wafuate neno. Yesu alikuwa anasema nini? Kila mmoja asimame katika laini yake ya wokovu na atii neno, na kama mwenzako atii neno, huyo hakufai. Ndiyo utatumia hekima ya kuishi naye, lakini kwa mambo ya imani utasimama kando. Maana mtu ambaye hatii neno, yamkini anaweza kukuregesha nyuma au kukutoa katika imani. Naye Yesu anasema, ikiwa nina ndugu, ikiwa nina marafiki, basi ni hawa wanaotii neno. Mpendo, ukiwa na rafiki, ukiwa na jirani, ukiwa na ndugu ambaye ameokoka kama wewe, hapo mtaendana katika mambo ya rohoni. Lakini mambo ya mwilini, hawa wengine utakuwa nao, lakini unaishi nao ukijua kwamba wokovu ni muhimu kwako, wala si muhimu kwao, na wao wanaweza kukuregesha nyuma. Na ukizumbaa tu, unarudi nyuma kwa ajili ya baba, mama au ndugu. Sasa simama na wokovu wako tu. Mzazi wako akikwambia kitu kilicho kinyume na wokovu, mwambie, baba, ni kweli, lakini hapo mimi siwezi kwenda. Lakini atabaki kuwa baba yako. Makofi kwa Yesu.
Siku moja kobe kaenda harusini, yeye na sungura na nyani. Ngoma ikachezwa, ngoma ikachezwa. Chezwa ngoma mpaka saa 9. Sungura ameruka mpaka kidevu kimejaa vumbi. Nyani naye ameruka mpaka amechafuka mpaka utumbo. Sungura baada nani kobe ametulia tu. Sasa sungura kamfuata kobe, vipi bwana kunaenda kucha? Na wewe hata sijakuona ukitingisika. Kobe akamwambia sungura, wewe hujui huko ndani. Unajua kobe ana gamba lake. Huko ndani hata jasho linamwagika. Mimi ndio nimetingisika hata zaidi yenu. Lakini pale ukimwangalia wanaona hayachafanyi kitu. Ndio nikakwambia mtu anaweza kukuangalia hata anakuona huombi hufungi. Lakini ndani yako mambo yote unafanya. Wapendwa, wokovu ni wa ndani. Ndani kwa ndani ya kobe tulikuwa tunachezeka ngoma, na wewe ndani yako wacha kuchezeke ngoma ya imani. Wacha kina sungura wajionyeshe. Kina sungura wanasimamia watu, wanaojionyesha mbele za watu, wanajua kufanya. Lakini wewe simama na wokovu na utende mema katika roho yako bila kujionyesha, na wokovu utabaki kuwa wako na ndani ya uzima utaingia. Wapendwa, tusimame na Yesu na mbingu tutaiona. Nisomee kitabu cha mwisho alafu tuulizane maswali kidogo. Mathayo 21 mstari wa 28. Soma tu hapo, nitakwambia mahali utafika. Mathayo 21 mstari wa 28. Yangu ni Mathayo 21. Ndio. Mstari wake ni 28. Ehe, ndio. Lakini Waonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza. Akasema, Mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. 29. Ehe. Akajibu akasema, Naenda Bwana. Asiende. 30. Ndio. Akamwendea yule wa pili. Akasema. Vile. Naye akajibu akasema. Sitaki. Baadaye. Akatubu. Akaenda. 31. Ehe. Je. Katika hao wawili. Yupi aliyefanya mapenzi ya babae? Wakamwambia. Ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia. Mimi nawaambia. Watoza ushuru. Na makahaba. Tosha mtumishi, watawatangulia mbinguni. Tosha tu. Mpendwa, umeona hawa ni wana wawili. Mmoja ameambiwa na babae, nenda kanifanyie kazi katika mishamba la mizabibu, akasema siendi. Wa pili naye amesikia yule mwenzake akisema siendi, na yeye naye babae alipomwambia aende, akamuiga yule wa kwanza kwa kumwambia na mimi siendi. Lakini akakumbuka ya kwamba huyu ni baba, na huyu baba ndiye mwenye ukoo. Kama baba ameniambia niende, wacha niende, kwa sababu hakutaka kushika maneno ya mkubwa wake aliyekataa. Yeye akatubu na akaenda, kwa sababu anahitaji uzima na wokovu ni wake. Sasa leo hii, kama yule wa pili naye angemuiga wa kwanza, si wote wawili wangekosa mbinu? Wokovu haueni na ushabiki, wala haueni na ushawishi. Wokovu ni wako mpendwa, mshike Yesu kama yule mwana wa pili alitamka, kwa vile ndugu yake ametamka, lakini mwisho akakumbuka kwamba mimi ndio nahitaji uzima, mimi ndio nahitaji wokovu. Nisishike ya ndugu yangu, nishike ya Yesu. Hata leo katika makusanyiko watu watakataa mambo mengi, mimi sifanyi, mimi sitaki. Huyo ni mtoto wa kwanza, wewe mtoto wa pili, tubu ushike njia nzuri, maana wokovu ni wako na uzima ni wako. Sio kwamba ufuate mwenzako mkaingie yote shimoni. Hapana. Ninakwambia hivi kulingana na huo ujumbe ya kwamba ukiona fisi amekula mzoga, wewe funga wako mlango. Huyu kijana wa pili aliona shetani ashamchukua wa kwanza, yeye akafunga mlango na akabaki katika wokovu. Na wewe nawe ukiona fisi amekula mzoga, funga wako mlango, maana atakuja kukutafuna. Ukifunga mlango ni kusimama ndani ya Yesu na kufuata wokovu. Wapendwa, ujumbe huu ni muhimu kwako. Wewe kama umeokoka, wacha kusikiza tena mambo ya watu.
fuata Yesu, maana uzima ni wako na wokovu ni wako. Iwe ni babako, iwe ni mamako, iwe ni ndugu yako, mwambie hapana. Ikifikia mambo ya Kristo, ujumbe kama huo ndio ninautaka, sitaki mambo mengine. Na Yesu atakubariki na siku moja utaingia uzimani. Makofi kwa Yesu. Nasema asante sana watazamaji wetu. Ninataka kuacha nafasi ili aliye na kuongezea ama swali ama changizo kwa dakika mbili, alafu tufunge kipindi hiki. Ninaiweka wazi tu, kuna mtu ana jambo mpendwa, karibu. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi kwa machini najulikana kama Job. Tuko hapa Beroya. Ndio. Nasukuma kuhudumu na injili. Ehe. Ni kweli kabisa vile hiyo ujumbe inasema, kwa sababu enzi saa nyuma kidogo, hata kabla nilikuwa pia sijaokoka. Nilikuwa nasema kama jamii yangu inaenda, mke wangu na watoto. Hawa pia wakienda na mimi nimeenda. Lakini mimi nikitoka naenda nafanya mambo yangu, nikijua na Yesu akirudi tutaenda wote, kwa sababu amenibeba. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kwa ameenda kanisani. Ameenda kanisani, sasa najua na mimi niko mahali pasawa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kumbe nilipokuja nikaokoka, ndio sasa nikajua kweli kabisa imani ni yako. Ndio. Imani ni ya mtu mwenyewe. Kwa sababu hata maandiko yanasema watakuwa wawili kitandani, mmoja atanyakuliwa na mwingine atabaki. Jiulize swali, kwa nini huyu anyakuliwe na huyu abaki na mko wawili? Kwa hiyo ni ujumbe mzuri sana. Kwenye unakutazama na unasikiza hiyo ujumbe, inaomba ufuatilie sana, utapata kitu. Naomba likiwe sana. Amina. Mtumishi mwenzangu amenikumbusha andiko ambalo nilikuwa nimeliacha, itasomwa kwa manufaa ya wote. Luka 17:36, soma. Wawili watakuwa wamelala, ili tukamilishe huu ujumbe. Tafadhali Luka 17:36, ili tukamilishe huu ujumbe. Luka 17. Maandiko yanasemaje? Inasema hivi. Watu wawili watakuwa Watu wawili watakuwa wamelala, watakuwa shambani. Watakuwa shambani. Mmoja atatwaliwa. Mmoja atatwaliwa. Mmoja ataachwa. Mmoja ataachwa. Wakajibu. Wakajibu. Wakamuuliza. Wapi Bwana? Wapi Bwana? Akawaambia. Ulipo mzoga. Ulipo wakutanikapo. Utalipako tai. Wakutanikapo tai. Wawili watakuwa wamelala. Kwa nini mmoja anyakuliwe, mmoja awachwe? Kwa sababu mmoja ameshikilia imani na ameshikilia wokovu, lakini huyu mwenzake waliolala wote alikuwa vuguvugu. Ni sawa na bibi na bwana wamelala kitandani, bibi anyakuliwe, wewe bwana ubaki kwa ajili ya matendo yako. Sasa ulikuwa vuguvugu wewe, lakini bibi yako alishika wokovu bila kufuata uvuguvugu wako. Palipo mzoga ndipo wakutanikapo tai. Katika ufunuo wetu wa Biblia ni kwamba ng'ombe unapomchinja tu, kinachofuata ni kwamba si ng'ombe tena, ni mzoga sasa. Ni nyama ya kuliwa sasa. Na nyama ni chakula. Sasa mzoga ni neno. Na palipo na neno ndipo wakutanikapo tai. Tai ni mimi na wewe. Sisi tunang'ania kuingia mbinguni. Hakikisha wewe ni tai na umelisoma neno, limekaa ndani yako. Mzoga umekaa ndani yako. Neno umekaa ndani yako. Na hilo neno ndio litakupa uzima. Maana siku ya mwisho neno ndio litatuhukumu. Karibuni, karibuni. Kuna mtu ana jambo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amina. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Amina. Kwa majina yangu najulikana kama Mwalimu Joseph Mramba, na niko hapa Beroya kusogeza hii injili ya Yesu Kristo mbele. Hakika ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa ni ujumbe mzuri sana kwa siku ya leo, kwamba wokovu ni wangu binafsi. Wokovu ni wako binafsi, lakini si kwa ushabiki. Ukiangalia katika injili ya Yohana pale 3:16, maandiko yanasema kwamba kila amwaminie atapata uzima wa milele. Sasa si kwamba eti tu enende kama vile mashabiki wa Arsenal ama Manchester ama wengineo. Lakini wewe mwenyewe binafsi unajitolea kwa Yesu, unamwamini Yesu na unaokoka, na utapata uzima wa milele. Lakini wanadamu wale wanashangaza, Wakristo wale wanashangaza kwa sababu wanaenenda na ushabiki. Na nikiongezea hapo ningependa kusema hivi.
wokovu si kama kampuni ama si siasa. Wajua hizo zingine kama siasa huwa zinaenda na mirengo ya ukabila. Unaona, lakini wokovu sio hivyo. Wokovu ni wewe mwenyewe binafsi. Lakini wengine utapata anasema kwamba mimi naenda kanisa lile na shiriki kanisa lile kwa sababu wale ambao wanaenda kule wengi ni kabila langu. Unaona sasa? Na maandiko yanasema Yesu alipo ambiwa kwamba babako na mamako na ndugu zako wako pale, yeye akawa anapeana kipaumbele. Ndugu zangu ama wazazi ni wale ambao wanashika neno na wanalifuata. Amina. Amina. Lakini sasa tukienda na kifamilia ama kikabila, basi hii itakuwa si wokovu. Na siku ya mwisho huenda ukakosa uzima. Kwa sababu gani? Utakuwa unasikiza maneno ya watu lakini kufuati kulingana na sheria za Yesu Kristo vile anavyosema. Kwa hiyo leo unaweza sema kwamba umeokoka, kumbe ukawa unang'ang'ana kama mtu anayefukuza huku mweusi gizani. Unaona? Hapo wewe ukaambulia patu. Utamshika maana ni giza. Mwisho wa siku ukaukosa uzima wa milele. Mbarikiwe. Amina, amina, amina. Nikiongea tu kidogo ni kwamba familia nyingi sana zimeenda na ukoo. Babu yangu alikuwa akienda SK, babu yangu alikuwa akienda Roman Catholic, babu yangu alikuwa akienda SDA na mimi naenda. Kumbuka haendi kwamba anamwamini Yesu na ameokoka. Anaenda kwa sababu ukoo wao wote umekuwa ukienda hapo. Na hata makanisani mtu anakuja kwa sababu ndani ya kanisa wengi ni wa kabila lake, lakini yeye mwenyewe hana ukoo ndani yake. Tumalize na Nzae utufungie. Tumsifu Yesu. Amina. Kwa majina yangu najulikana kama mtumishi Festus Nzae, ikiwa niko chini ya mchungaji Charles Ongoro mahali hapa. Basi kama mlivyosikia ujumbe wa leo kuhusu wokovu, na wokovu kama mlivyotangulizwa na waliokuwa waliotangulia ni wa mtu binafsi. Hii inasema nini? Maandiko yanasema kila mmoja atakuja atasimama katika kiti cha enzi siku ile ya hukumu. Yeye kama yeye utahesabiwa yale yote ulikuwa ukiyatenda binafsi. Si kwa sababu ya kwamba eti mwingine atakusabia au kesabia yale yako yote ulikuwa ukiyatenda. Hivyo ushike Yesu wewe kama wewe. Usiseme eti bwanangu ni mchungaji ama baba yangu ni mchungaji, kwa hivyo utapata msamaha. Hiyo ni kinyume na vile dunia inafanya. Lakini kwa Yesu yeye anasema na ubaguzi, kila mmoja atamlipa kulingana na kile anachostahili jinsi ulivyokuwa kutenda. Hivyo shika sana ulicho nacho ambaye ni Yesu Kristo, maana yeye pekee ndiye aliye njia ya uzima na aliye na wokovu. Na kwa kumshika yeye na kufuata njia zake, basi utapata wokovu na hakika utaiona mbingu kama jinsi alivyoahidi. Kwa hayo barikiwe. Amina. Ninapeana wosia nikimalizia ya kwamba ninakuomba ndugu yangu mahali popote ulipo na unatazama, hata kama una simu, jaribu utoe pesa yako na jasho lako ukanunue Biblia. Neno nunue Biblia kama hii, uwe nayo kwa nyumba. Neno ndio linatupa uzima. Usiende kanisani na huna upanga. Usiende kanisani na huna silaha, utamkata vipi shetani? Fanya kazi katika mshahara wako, toa, nenda ununue Biblia kama hii, na utabarikiwa na utakuwa na kiu ya kusoma neno siku zote. Maandiko yanasema ya kwamba ukilishika neno uzima utauona. Ninasema nikimalizia kwamba tembea na mnuka marashi nawe utanuka marashi, lakini tembea na mnuka mavi nawe utanuka mavi. Barikiwa sana. Makofi kwa Yesu. Asanteni. Tunapatikana kwa WhatsApp, kwa YouTube, Charles Opondo Ngoro, ukienda huko utatupata. Tunahubiri the true gospel to the world, Wateule TV, Beroya, tuangalie huko. Asanteni. Amina.